Nizime washa. Nizime washa. Nizime washa hiyo moto. Wah, naona achukui simu. Acha nimpigie tena. Chukua simu. Hello. Dad. Poa sana mambo. Kwa poa, tunaendelea vizuri, tunasoma vizuri. Hata tumemaliza kufanya kazi. Sasa tumekazua kufanya exam. Sababu kuna vitu tunahitajika kununua. Kuna fee tunafaa kulipa. Sio hiyo, sio school fees. Sio school fees tulikuwa tumelipa tukamaliza yote. Hiyo tulilipa yote. Sasa kuna ya fee wanasema ni ya kufanyia portal ya student maintenance. Portal maintenance fee. Hiyo wanaitisha 8,000. Alafu kuna ya kununua face mask. Face mask. Ya 1800. Hapana, sio nose mask, sio hiyo nose mask ya 20 bob. Kuna ile inakaa helmet, inakava uso yote. Hiyo ndio tunafaa kwenda class nayo. Sababu ya corona. Alafu ya mwisho kwa lab wanasema tulipe 3,000. 3,000 ya kununua esophagus. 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 Tunafaa kufanya nayo practical, alafu hiyo ndio tutafanyia pia exam. Dad. Tusipolipa hiyo hatuwezi fanya exam. Na unajua tusipofanya hivyo semester itaisha. Kwanza ukinitumia ya esophagus kwanza itakuwa imenisaidia. Sawa. Kwa mpesa. Niko sawa. Utume kwa ile line nyingine hii iko na fuliza. Hiyo ya 08. Sawa sawa dad, nita appreciate. Sawa. Salimia watu nyumbani, mwambie mimi naendelea vizuri. Nimewamiss pia, lakini tukifunga shule nitakuja. Sawa. Sawa, bye.